Ntomo kumi ego shiove. Odelo a yeso roka. Roka na jia mani ya. Oka nguwa. Baba kuola afe. Kare kili ate rita yele. Afe naenda kukoshi ya shoguwa shihuruke. Hei. Hei. Toshu hitu la tulika yyo. Ake jie la tuotuko. Tule ya tutatu. Hei. Mweta otuli hau. Mweta lo hau wako. Hei uo kia kake ya kukoke tuthuo. Oku thutha. Hei. Mama kwa thokete. Ape kukucha wani. Kwa nota ke. Ape kukatika. Mwa kuhili kusenye fani.